وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ونعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأحبة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون، لقوله تعالى إن للمتقين مفازة. دوغزانغو كتكيمان، kabla ya yote nianze kukuhusia na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa hakika wamefaulu, wamefuzu wenye kushikamana na kumcha Allah. Kwa kauli yake Allah aliposema inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم اجعلنا منهم. أيها الإخوة الأحبة، أيها ndugu zangu wapendwa، leo hii na kwa wasaa huu mfupi namuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala anipe taufiki mimi na wewe katika kuwa ni wenye kukumbushana tahta unwani, chini ya anwani ya albid'atu wa atharuha sayi'a fil mujtama, bid'a na athari yake mbaya katika jamii. Uzushi na athari yake mbaya katika jamii. Haya ndugu zangu, hapana budi kuyasema, na hasa hasa katika msimu kama huu, kwa sababu maneno huwa yana tabia hiyo, yakizungumzwa katika msimu muafaka basi yana asili ya kutua vema katika nyoyo na inakuwa ni tiba biidhnillah, tiba muafaka na maradhi, na inakuwa ni kinga sahihi kabisa pendapo Allah kuwakinga wale ambao hawajapata athari ya hayo maradhi. Ndugu zangu, huu ni mfungo sita. Unataraji nini kwa yoyote ambaye amepanda katika jukwaa kama hili siku kama ya leo, mwezi kama huu? Unataraji nini asipozungumza maovu haya yaliyoshamiri na ambayo ibilisi kafaulu kwa kiasi kikubwa kupoteza wengi katika waja wa Allah? Nini kizungumzwe tena? Ni sawa na kwenye harusi halafu akazungumza mtu habari za kifo, kuwaofisha watu
adhabu za kaburini, kuwahofisha watu siku ya kiyama, mautifu yake itakuwa kadha wa kadha. Sawa, ni mawaidha, lakini yapo kinyume na lile lililotukusanya. Ndugu zangu, mfungo sita huu, mfungo sita kama ambao ni maarufu mwezi huu, pamoja na ikhtilafu za wanachuoni kwamba ndio mwezi ambao kwa kauli raji Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, kutokana na mnasaba wa hili, kathirun min almuslimin, wengi miongoni mwa Waislamu wanafanya yale ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hakuyashushia hoja zozote katika hayo, hakuna kitabu kimezungumza hicho juu ya hili, hakuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza juu ya hayo, bali kuthibiti hata wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya katika haya. Ndugu zangu, nianze na hadithi ya Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu. Anasema Jabir, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha sa'ada ala al-mimbar, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopanda juu ya mimbar, ihmarat aynahu, macho yake huwa yanabadilika, yanawiva, yanakuwa mekundu. Wa ala sautuhu, na sauti yake inakuwa ya juu. Washtadda ghadabuhu, na hasira zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ghadhabu zake huzidi. Kaannahu munjiru aljaish, anasema Jabir, anakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile mwenye kulihofisha jeshi. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam anabadilika akiwa katika jukwaa kama hili, na pia anamtolea mfano kama vile mtu mwenye kulihofisha, kulipata hadhari jeshi. Amiri jeshi mkuu anapoliamrisha na kulihofisha jeshi, Jabiri anasema radhiallahu anhu, mpaka akifika katika kauli yake akisema amma baadu, Tume akifika hapo, alafu anasema inna ahsana alhadithi kitabullah, hakika mazungumzo mazuri, maneno mazuri zaidi ni kitabu cha Allah, yani Qur'an. Wa khaira alhadi, na muongozo wa khairi zaidi, hadi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri, na shari ya mambo, muhdathatuha, ni yale yenye kuzuliwa, yenye kuzushwa. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila uzushi ni bid'a. Wa kulla bid'ati dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa kulla dhalalati finnar, na kila upotevu ni wa motoni. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jabir anasema Mtume huyaanzia katika utangulizi wa hutuba zake, na alikuwa haachi kuyarudia rudia haya maneno katika hutuba zake zote. Hutbatil haja ni katika al-Eid, katika siku ya Ijumaa kama ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivi, ndugu zangu katika imani, nini msingi wa haya maneno? Mtume sallallahu alaihi wasallam anabadilika akiwa katika jukwaa la mimbar, na akitanguliza aya tatu ambazo pia tumezoea sana kuzisikia, na dakika mbili tatu zilizopita tumezisikia aya hizi ambazo zote zinaanza kwa wasia bitakwa Allah, kuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya ayyuhannasu taqu rabbakum, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Aya hizi zote Mtume akizianza katika hutuba yake
ndani ya utangulizi mwanzo kabisa, alafu akizungumza pia na uhakika wa Qur'an kwamba hakuna mazungumzo mazuri, maneno mazuri kama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia haya maneno kwa sababu yeye ndio amekabidhiwa ayafikishe kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio bora zaidi, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunajifunza nini katika hili kutokana na hali halisi ambayo imezagaa katika kila kona kwa Waislamu? Kwamba Waislamu hawapo pale walipotakiwa wasimame na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawapo pale ambapo waliposhika masahaba radhiallahu anhum. Lakini mwisho kabisa wa maneno hayo ya Mtume, Jabiri anasema, Mtume alikuwa anasema wa kullu bid'atin dhalala kullu dhalalatin fi an-nar, kila uzushi ni upotevu na kila upotevu ni wa motoni. Kwa hivyo athari ya bid'a, ndugu zangu, mafikio yako ukiishi hivyo na umekufa hivyo ukiwa unashikamana na mambo ya bid'a kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni dini, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dini kwetu sisi. Mtume anasema wewe ni motoni. Hii ni athari mbaya kwa mtu kuishi akiwa anashikamana na mambo ya bid'a, haambiliki, hashikiki, na ni mtetezi mzuri wa mambo haya, muhamasishaji mkubwa wa shari hii, basi Mtume anasema yupo katika upotevu na hatimaye akifa hivyo ni motoni. Wa kullu dhalalatin fi an-nar. Hii ni athari mbaya, ndugu zangu katika imani. Bida ni katika vitu vinavyoharibu dini kwa kiasi kikubwa, na hapana budi kwa nia njema kabisa Waislamu waambiwe juu ya mazushi haya ambayo walionayo, na hasa katika mwezi kama huu, mwezi wa mfungo sita, Rabiul Awwal, uzushi wa kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, birthday ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo mathabata fi zamani hayati, alikuthibiti katika zama za uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyam yawm ithnain, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kufunga siku ya Jumatatu. Kulikoni ya Rasulullah, mbona unafunga, mbona tunakuona unafunga siku ya Jumatatu? Faqala ulidtu fihi, Mtume akasema nimezaliwa ndani yake siku ya Jumatatu. Sunna ya kutaadhimisha kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufunga siku ya Jumatatu, ndugu zangu katika imani. Hii ni sunna thabita min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni sunna iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaulan wa fi'la, kwa kauli Mtume amesema na pia kwa kitendo chake Mtume amefunga. Ni sehemu ya dini sisi kushikamana na yale ambayo Mtume ameyafanya, Mtume amesema tuyafanye, ni katika dini. Kwa ndugu zangu katika imani, uzushi wa bid'a ni kwamba kila inapozuliwa bid'a, basi ujue kuna sunna imeuliwa. Ya subhanallah, watamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa siku ya kiyama? Siku nzito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema yawma la yanfa'u malun wala banun, akinukuu dua ya khalilu Ibrahim, khalilullah, rafiki kipenzi wa Allah Ibrahim alayhi salam, akimuomba Allah juu ya siku hiyo nzito, watu watasema nini siku hiyo wakiwa wamebeba bendera ya Ibilisi katika kuchangia, kushajiisha, kuhamasisha maovu haya ya kuharibu dini, ambapo kila linapozuliwa jambo jua kuna lingine lisahihi kinyume na hilo lililothibiti kutoka kwa Allah, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, limedhoofishwa, limeuliwa, limeondolewa.
jamii inakuja kuchukua hili hapa, ni katika muhdathati al-umur, mambo ya kizushi, na yale yaliyothibiti yanaonekana hayana maana, bali wanafanyiwa mabezo na kejeli wenye kuishikamana nayo. Dini original ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatupiliwa mbali na mambo ya kipuuzi yanaonekana ni amani. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza juu ya dini yake, bali haya ambayo yanayotokea hapana budi kutahadharishana Islam. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu ya dini yetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakir, fadhakir, kumbusha. Innama anta mudhakir, hakika si vinginevyo, wewe ni mkumbushaji tu. Haijalishi kwamba wenye kukumbushwa wamepokea hayo na kuyafanyia kazi au wameyapuuza, wewe jukumu lako ni kukumbusha tu, si vinginevyo. Innama anta mudhakir, hakika si vinginevyo, wewe ni mkumbushaji. Kwa sababu yafika hatua wale wenye kukumbushwa wanakataa ukumbusho, wanajenga inadi na kibri na jeuri. Juzi wote ni mashahidi, fika mahala watu metengenezwa keki ya kilo 100, keki yenye uzito wa kilogram 100. Alafu kuna mmoja katika hao wazushi ndio anaishinikiza na kuhamasisha, na anasema hivi, tutawaudhi, tutawaudhi watu, tutawakera watu. Inna alladhina yu'dhuna almu'minina bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wewe waliona ni jambo dogo hilo? Allah anasema wale ambao wanaowaudhi Waislamu waumini bila sababu yoyote, basi hao hakika wamezua uzushi uliokuwa mkubwa na wawaziwazi. Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hao wamebeba, wamezua uzushi mkubwa sana na dhambi iliyokuwa ya wazi. Si jambo zuri ndugu zangu, mtu afanye jambo alafu arudi kwa Mola wake, lakini nakuleta na kejeli na kushangilia na kuona hivi sasa ndivyo ilivyo. Sisi tukifanya mambo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala ukariha alkafirun, wala ukariha almushrikun, japokuwa watachukia makafiri, japokuwa watachukia washirikina. Sasa wafanya jambo wewe Muislamu, halafu unafanya hivi kwa lengo la kuwaudhi Waislamu, tena Waislamu wale ambao mutamasikina bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, walishikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema mapema. Hizi ni katika bisharati za Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonekana ni mkweli, as-sadiqul masduq, ni mkweli mwenye kusadikishwa ukweli wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Irbad bin Sariya anatuambia, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika atakayeishi miongoni mwenu atakuja kuona tofauti nyingi sana. Katika mambo mengi ambayo yatakayoonekana baadaye kwa wale watakaoishi, watakuja kuona mengi tofauti na vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Ndio haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lakini akatupa mawkifu yetu Waislamu, msimamo wetu Waislamu, makhraji yetu Waislamu, tutokee wapi katika hizo ikhtilafan kathira. Akatuambia fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, shikamaneni na sunna zangu ninyi Waislamu. Kutakuwa na machafuko makubwa sana katika ulimwengu, tofauti nyingi sana zitapatikana. Kwa hiyo
shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, na sunna za makhalifa wangu waongofu, al-mahdiina min ba'di, waliongozwa baada ya mimi, waliopata taufiki ya hidaya kutoka kwa Allah baada ya mimi. Shikamaneni ndugu zangu katika imani. Ndio haya, unafikiri kuna mengine? Yatakuja mengine, lakini haya ndio tayari yamekushaanza. Yatakuja mengine. Bida za maulidi zilipoanza hazikuanza katika sura hii, lakini kidogo dogo wanapanua wigo. Wale walioanza maulidi zile za mwanzo, zile za Tanga za mwanzo kabisa, wale ambao ni wakongwe wa Tanga, bado Allah amewapa umri, watakubaliana na mimi, maulidi zile hazikuwa hizi. Walianza wao wakiona wana ni jambo jema, jambo zuri, kumbe ni jambo ovu, jambo baya, limetahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaona labda litaishia pale, lakini leo limechukua ukurasa mpya. Fika hatua watu kuvaa maguo machafu, kuvaa maneti majani itie masinzi, ndio sehemu ya kufana hiyo maulidi. Haya yanafanywa, lakini kuna kuja mengine ambayo yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'anna sunanan man kana qablakum, mtafuata mienendo ya waliokuwa kabla yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia lamu ya kiapo na nuni taukidi thaqila, la tattabi'anna sunanan man kana qablakum, wallahi mtafuata mienendo, taratibu za wale waliokuwa kabla yenu, hatua kwa hatua. Leo watu wamefika hatua kuandaa na keki, wakalishana makeki katika hiyo, ni keki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya watu wa kanisa aletewa leo, kwa sababu jambo lenyewe si rasmi, ni jambo ovu. Basi kila mmoja analeta uovu wake akidesign anavyotaka, na watu hakuna sababu ya kulipinga. Ni jambo lilikwishaharibika tokea mwanzo. Kule kanisani utasikia kuna mkate wa Yesu na damu ya Yesu, watu wananyweshwa, na nyinyi subirini, mtanyweshwa tu damu ya Muhammad. Keki imekwishaanza, ndo mkate huo, bado kuna mingine na mingine. Tafika hatua watu wanapiga matarumbeta pale na mazumari na nini, kama wanavyofanya wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amesema, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaendi kinyume na uhalisia. Huyu ni yule ambaye Allah anamfunulia wahi, wama yantiqu anil hawa, atamki kwa matamanio. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anayatakasa maneno ya Mtume, anayapa tazkia, kwamba analotamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, in huwa illa wahyun yuha. Na hata alivyotuambia katika suratul Kahfi, qul, sema Muhammad, waambie ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu nyinyi, yuha ilayya, nashushiwa wahi. Tofauti ya sisi na Mtume ni kwamba ana cheo na ana mawasiliano ya moja kwa moja na Mola wake katika kila jambo, kitu ambacho wewe huna wala mimi sina. Sasa huyu ndiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asemi maneno yakadondoka chini, maneno yake ni wahai, yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, hakika si vinginevyo Mungu wenu nyinyi ni Mungu mmoja. Faman kana yarju liqaa rabbihi, basi yule mwenye kutaraji kukutana na Mola wake, faliyamal amalan saliha, na afanye matendo yaliyokuwa mema, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, na asimshirikishi Mola wake na ibada za yoyote asiyekuwa Allah. Huyu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anamwambia, tangaza, waambie watu hivyo, maneno yake ni maneno ya wahi. Na katika maneno ya wahi, hakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tuwe wenye kufanya kusherekea mazazi yake. Ndugu zangu katika imani, lizungumzwa ili jambo lipambwe litakavyopambwa, bado ni ovu, bado ni jambo halifai. Hata ukilitia nakshi kiasi gani, ni jambo ambalo halifai. Kullu
bid'ati dhalala wa kullu dhalala fi nnar. Mtume anatuambia kila uzushi ni upotevu, tusitafute tena na au na sarfa ziko wapi, ni kullu gani, imekuwaje hapa na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni arabiyun quraishiyun, yeye ni muarabu tena mkuraishi. Wewe kiarabu chako cha kujifunza wampita Mtume sallallahu alaihi wasallam, unawapita na kuwazidi maswahaba radhiallahu anhum, si kweli ndugu zangu, utakuwa muongo tu wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia habari ya bid'a, uzushi katika mambo ya dini, amesema kullu bid'ati dhalala, kila uzushi ni upotevu, wa kullu dhalalati fi nnar, na kila upotevu ni wa motoni. Kwa ndugu zangu katika imani, turudi katika kufahamu kwamba haya ni mambo hayafai kwa sisi Waislamu, na pia hayakuthibiti enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakufahamu masahaba, hata Mtume alipoondoka wakafanya hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Al-Baqara juu ya sifa za masahaba na nafasi yao katika hii dini, kwamba wao ni kina nani na tuwaangalie kwa jicho la sampuli gani. Allah anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini watu mfano wa mlivyoamini nyinyi, hakika watakuwa wameongoka. Allah anazungumza maneno haya, imeshuka aya hii, walio mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaosemeshwa ni maswahaba, humul mukhatabun, hawa ndio wanaozungumzwa na Allah. Fa in aman, wakiamini watu wengine wasiokuwa nyinyi, bimithli ma amantum bihi, mfano wa vile mlivyoamini nyinyi, faqad ihtada, watakuwa hakika wameongoka. Kinyume chake, ndugu zangu, leo watu wanaamini mambo ambayo sahaba hata mmoja hakufanya, wala mwanafunzi wa sahaba yoyote hakufanya, wala wanafunzi wa masahaba hawakufanya mambo hayo. Hakuna imani zaidi ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kwa ufahamu wa wema waliotangulia, wakiwemo masahaba na waliofuata na waliofuata, waman tabahum bi ihsan ila yaumiddin, na waliofuata hao kwa wema mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, hawa ndio masahaba radhiallahu anhum ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa tazkia kubwa katika suala la kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimpenda sana wao. Hawezi leo mtu Tanzania au Tanga akasema ana mapenzi na mtume kuliko Abubakar. Wewe ni muongo tu, huwezi ukampenda mtume kuliko Bi Aisha radhiallahu anha, huwezi ukampenda mtume kuliko wakina Uthman, wakina Omar, wakina Ali, huwezi ukafikia daraja hizo za wakina Ibn Mas'ud, wakina Anas, huwezi. Ambao mpaka kuna ambao mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja kwa majina, fulani bin fulani wewe ni katika watu wa peponi, fulani bin fulani wewe ni katika watu wa peponi. Hawa ni masahaba, ilifika kwa idadi katika kikao kimoja, walifika idadi yao kumi, na wanaitwa kwa jina la pamoja al-asharatul mubashirina bil janna, masahaba kumi waliobashiriwa pepo. Lam yahtafil bimaulidi nabi sallallahu alaihi wasallam, hawakusherekea kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakusherekea maulidi, lakini kama vile tayari walikabidhiwa pepo na mtume, kama vile wamekushapewa tiketi tayari kuingia peponi. Yale walioyafanya, kwa nini sisi tusitafute ni lipi walifanya hawa, moja mbili tatu, tukapata kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba radhiallahu anhu, ambao ndugu zangu katika imani, kama sisi tunataka kuinusuru hii dini, hatuwezi tukafikia hata theluthi ya mchango wao katika kuitetea, kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata mara moja. Haikuwa sisi ndio wenye kujua zaidi hii dini kuliko wao, wenye imani zaidi ya hii dini kuliko wao, wenye mapenzi na mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wao, bali Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Imran, mapenzi ya kweli
ya kumpenda Allah, kuipenda hii dini, Allah anatoa sheria yapitie katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ya sura Al-Imran 31, Allah anasema, sema Muhammad, waambie, ikiwa mnampenda Allah basi mfuateni mimi Muhammad. Yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu. Wallahi, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Kwa hiyo kumpenda Allah ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni fa'ul aqiba, kuonyesha kwamba haya mapenzi ya kumpenda Allah, kupenda hii dini, kumpenda Mtume, kusiwe kuna vingine vyovyote zaidi ya kumfuata Mtume, mutaba rasulillah. Kwa hivyo hakuna mapenzi ya kweli kwa wafanyao sherehe za kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawampendi Mtume, si kweli. Kama Qur'ani inasema uongo, basi sawa, lakini kama Qur'ani ndio muongozo, hawasemi ukweli, waongo. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab wa ghayru na wengineo miongoni mwa wanachuoni wetu wametoa taarifu nzuri sana juu ya maana sahihi ya shahada mbili, lakini katika hii shahada ya pili, wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, nakiri kwa moyo na ninatamka kwa ulimi kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Maana haya maneno hakuna maana nyingine, anasema ta'atuhu fima amara, ni kumtii mtume katika aliyoamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha katika yale aliyotolea habari, aliyoyazungumza. Wajtinab ma naha anhu wa zajara, na kujiepusha na yale aliyo yakataza na kuyakemea. Wa alla yu'badu Allahu illa bima sharaa, na asiabudiwe Allah isipokuwa kwa sheria aliyowekea Allah kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii kusherekea maulidi ni ibada, ni kumwabudu Allah, wanasema wao ni ibada. Imepitia wapi katika mlango wa kiongozi aliyetumwa mwenye dhamana ya kuja kufundisha watu dini? Imetoka wapi hili jambo? Zaidi asili yake ni taklid lil yahudi wan nasara, ni kuwaiga mayahudi na manasara. Kule mayahudi wana mambo yao kinyume na sisi Waislamu, na hao Wakristo wana sherehe zao kinyume na sisi Waislamu. Moja katika hayo manaswara hawa ni kusherekea kuzaliwa kwa Isa bin Maryam Masihi, namwita Yesu wao, naitwa sherehe yao, sikukuu yao inaitwa Christmas. Hawa nao wamekopi kutoka kwa hao. Hao wanamsherekea Isa bin Maryam kuzaliwa kwake Christmas, hao wanamsherekea Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake, wakaita maulidi Christmas, maulidi, majina tofauti, lakini kinachofanywa ni kile kile. Huyu mtume na yule mtume anasherekewa birthday yake na huyu birthday yake, wamefanana kwa kuwaiga wale ambao tumepewa taadhali na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, ni katika mambo ambayo hayatakikani Waislamu kujihusisha nayo, ni katika maovu makubwa. Mtume ametukataza na athari yake ni kubwa sana, kama si hapa duniani, kesho akhera, ambayo kesho akhera Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wal akhiratu khairun wa abqa, na akhera ndio bora na ndio yenye kubaki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal babur karim. الحمد لله الحمد لله القائل قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتصف بكل كمال والمنزه عن كل نقص، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد لله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم
وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الجزاء والحساب. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. دوكزام كتخيمان ومرة نجينا تينا لما كوسيين نكوسيين نفسيان كم شاء الله سبحانه وتعالى. يقول تبارك وتعالى: ومن يشقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيرا. الله anatuambia katika surati An-Nisa aya 114, yoyote mwenye kwenda kinyume, mwenye kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, Allah anasema mtamuelekeza huko huko alikoelekea hapa duniani, na kesho akhera wanuslihi jahannam, mtamuingiza katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni ubaya ulioje wa marejeo kama hayo. Aya hii inatuonyesha nafasi ya wazushi ni mbaya kesho akhera, baada ya kuwa wamekosa muongozo ulioletwa kwetu sisi, ambao Allah anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho kitabu cha Qur'an hakina shaka yaliyo ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa wamchao Allah. Ikiwa muongozo huu haukukutosha kuongoka, Allah anakuachia sasa huko ulikoelekea, anakuacha upotee zaidi, anakukosesha hidayat at-tawfiq. Hidayatul irshad ambayo tunayoitoa haikukufaa, Allah anakunyima hidayatu tawfiq. Kuna hidaya mbili ndugu zangu, hidaya wanayotoa mashekhe, hii ni hidaya ya kukuongoza tu, kukuelekeza, lakini hidaya ya kuwafikishwa kufika kule unakotakiwa ufike katika radhi za Allah ni mpaka Allah mwenyewe ya kuwafikisha. Sasa yoyote mwenye kumuasi mtume, min baadi ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na muongozo ambao ni Qur'an, wayattabi'i ghayra sabili almu'minin, akaamua mwenyewe kufuata njia, utaratibu usiokuwa wa waumini wa Kiislamu. Tafsiri zote ukiangalia, sabilu almuslimin almu'minin ni salafi salih, masahaba, tabi'in, tabi'in. Ukiamua kuacha kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na ukawaasi, ukaenda kinyume, ukaenda kinyume na muongozo wa Allah, na ukaenda kinyume na njia ya waumini wa Kiislamu, yani masahaba na wanafunzi wao, basi Allah anakuona hapo ulipofika. Sasa haya, nenda huko, Allah anakuacha upotee. Ili yahdi man yasha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, wewe Allah anakuacha sasa upotee, hutaki kuongozwa. Allah anamuongoza yule amtakaye, sasa wewe hutaki muongozwa, Allah anakuacha. Nuwallihi ma tawalla. Na mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tawakkala ala shay'in ukila ilayhi, mwenye kukitegemea kitu basi huacha auachwa akaelekea huko huko katika hicho kitu. Kama unaona mzimu ndio unaoleta manfa au kaburi la marehemu babu yako ndio unaleta manfa, basi Allah anakuachia uendelee hapo. Ndivyo ilivyo ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo hatarishi katika dini ya Allah, yanaua dini. Pia katika athari sayyi'a, athari mbaya ya maulidi, ni kwamba amali ya huyu muhdath, mtu mwenye kuzua huyu mubtadi, huyu mzushi, amali yake haikubaliwi, haukubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na si maneno yangu haya, kama fi sahihain, kama ilivyothibiti katika sahihi ya Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, wa fi riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu, mwenye kufanya, mwenye kuzua jambo lolote lisilokuwa katika dini yetu hii, basi hilo halikubaliwi, litarejeshwa kwake mwenyewe. Mardudun la sahibi, litarejeshwa kwake mwenyewe, halikubali Allah, hakulipi. Hasara iliyoje mwenye kufanya tendo lolote halina amri yetu, yani amri ya Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam,
mardudun la sahibi, fahuwa raddu, mwenye kurejeshwa kwake mwenyewe. Mwenye kuzua akafanya jambo lolote sio katika dini, alikubaliwi. Mwenye kutenda lolote kinyume na aliyoamrisha Allah na mtume, alikubaliwi. Hasara iliyoje! Umri wenyewe huu ni wa temporary, ndugu zangu, maisha haya ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema, mali wa dunia illa karakibi istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Na nini mimi na hii dunia? Ni kama vile aliyempanda mnyama akiwa anasafiri, baada ya kupigwa na jua sana, amechoka, akaona kuna kivuli, akastarehe chini ya ule mti wa kivuli pale, akastarehe chini ya kile kivuli. Baada ya hapo akaondoka, akakiacha kile kivuli na mti wake pale. Ndio dunia ilipo. Umefanikiwa, sangoja ni starehe, mala kul mauti huyo amefika. Billions za pesa za Waislamu zinachangia jambo ovu kama hili. Waislamu watu wakapanda na mandegi, wakaenda na magari, watu wakatoka safari asafa marefu kwenda sehemu fulani. Kuna nini? Kuna maulidi ya kitaifa. Kwenda kule wanafanya kupoteza muda na pesa zao nyingi, mamilioni ya pesa. Waislamu, Waislamu hao hata hospitali ya rufaa hawana. Wake zao wanakwenda kuchezewa tupu zao na madaktari ambao wala si Waislamu, na hata wakiwa Waislamu si stahiki yao. Mkeo amvisha vizuri stara, lakini kwa upofu wa kuchangia maulidi na mazushi mengine, anaenda kuchezewa sehemu zake akitaka kujifungua au ana maradhi fulani. Maulidi zote Waislamu zinazofanywa Tanzania, kama zinakusanywa zile gharama, tuna hospitali za kujivunia, atwendi tena hospitali za kanisa. Iko wapi alwala walbara? Waislamu, iko wapi alwala walbara? Tunachezea dini namna hii, na Allah ametuacha sasa. Inwalihi ma tawalla, inafanya kazi ila qiyami saa. Hii ni bakora kwa Waislamu. Alafu mtu anafanya mambo kama haya, mambo ya kipuuzi, na anafanya anaona ni fahari kwake. Ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutaulizwa. Thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa nyinyi siku hiyo ya kiyama kutokana na neema mbalimbali, neema ya umri, neema ya mali, neema ya siha, neema ya ilmu. Watu wataulizwa. Kuna watu wanajua kabisa wanaoyafanya si sahihi, maadamu wamewekwa mbele ndio viongozi, wanawaburuza hao walio nyuma. Faadhallahu Allahu ala ilmihi, Allah amempoteza pamoja na elimu yake. Mtu kama huyu imekuwa ilmu ambayo sio ilmu nafi, sio elimu yenye manufaa. Kwa ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea dini sahihi, dini ya kweli, dini ambayo ni mfano, kama alivyoisifu mwenyewe Allah, hii ndiyo dini mfano na yenye kushinda dini zote. Liudhihirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, walau kariha alkafirun, hata kama watachukia hao. Ndugu zangu katika imani, lakini waangalie waliopewa hii dini na mambo ya vichekesho wanayoyafanya ya aibu, na wakiona wapo sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, kul hal nunabbiukum bil aksarina a'mala. Muhammad, sema nikuambieni wale waliopata hasara ya matendo yao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao yamepotea bure matendo yao, mahangaiko yao, harakati zao za kidunia. Wahum yahsabuna annahum yahsinuna sunna, hali ya kuwa wao wanadhani wanayoyafanya ni mema. Hii aya suratul Kahfi, Allah anatuambia kuna watu wanayoyafanya wanadhani ni mema. Allah anamwambia mtume wake Muhammad, mtume wetu, ni kuambie juu ya watu hao waliopata hasara ya matendo yao,
ni hawa watu wa sampuli hii, dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sunna. Nimalizie ndugu zangu, haikubaliwi tendo lolote ikiwa tendo hilo halikufanywa kwa ajili ya Allah, kwa maana limefanywa kwa ria. Haikubaliwi amali yoyote. Tumuombe sana Allah tuepushe na ria. Haikubaliwi amali yoyote, mahama kana, vyovyote itakavyokuwa, ikiwa hiyo haina kumfuata kiongozi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo haikubaliwi, sio amali. Unapoteza muda wako bure, vyovyote itakavyokuwa. Haikubaliwi amali ya mtu yoyote, amali yoyote nzuri itakavyokuwa, ikiwa mwenye kufanya amali hiyo ni kafiri, sio Muislamu. Haikubaliwi. Wajiulize Waislamu, hao wenye kufanya hayo na sisi, haya masharti matatu ya msingi katika amali zetu tunayazingatiaje? Tunayapa nafasi gani stahiki kwa mujibu wa kitabu na sunna? Iko wapi hili linalofanywa leo likaonekana ndio jambo ndio zogo la mji, na watu wakabishana, mishipa ikasimama? Iko wapi hili? Nani kafanya? Wapi? Ni jambo ambalo ni la kizushi ndugu zangu, na wala si jambo la kuwaonea wivu wale kwamba sisi tuna wivu, tuna hasadi, wanafanya vizuri, wanapendeza. Kawaida ya mambo maovu yapo hivyo. Wazayyana lahum shaytanu a'malahum, Allah anasema shaytani amewapambia matendo yao. Shaytani ana kawaida ovu, akalipamba ukaliona zuri wewe. Anachokifanya ni tazin al-a'mal, kwa hiyo ni kuyapamba matendo hata kama ni maovu, na watu wakajivunia wakajifakharisha kwa hayo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale wenye kusikiliza maneno kufuata uzuri wa hayo maneno. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma aghfir lil-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya' minhum wal amwat. Rabbana atina fid-dunya hasana wa fil-akhirati hasana wa qina 'adhaban nar.